unajua nikiwa reference point ni poa. Eh jamaa kama wewe listendelea. So jamaa kama wewe una imagine umetekwa huko kwa mikono zangu sasa. Ala. Sasa mzee demu ni mtandez mbaya. Kwa kwangu ni nini? So things like that ni vitu zenye zina happen huko. Sisi yes, pademu. Yes. Tukuzifanya, yes. Mtu asikwambia yes. Kitu. Hata yeah. Wenyokopa wanaweza kwambia, but yeah, it was just something na mastori za mabeshe zangu, zika inspire the whole story, and it happened to turn out very well. Nilienda tu kwa vi, kwa nanio, Vince on the beach. Yeah. Anapigia simu masasa za usiku huko. Vince, chaka, unajua Vince akona yote abia. By the way, Vince, sasa... Surely, kama unapigia, kumbe si mimi peke yangu. Saa sita ya usiku. At least, moyo wangu umetulia. Unapigia Ssaru simu. Hivi ndio Vince, eh? Well, mi hakuna kitu wanavunja hapo. Nipigia hata saa kumi. Oh. So, umesema hakuna nini. Hakuna mwenye kwa hapo kano atauliza. Ni nani huyo? Eh? Asa. Sikia vile nasema hakuna. Labda nimempea assurance backstage. Ehe, unene, itabidi unene. But, ika happen hivo, and akanita tu studio masaa, nikaenda, and kufuka huko, well, ni saa sita za usiku, saa nane za usiku, right. Ubensi mna record, so, ata we saa nane za usiku, ni idea gani na kujianga. Nalala kuinspire watu hapo. Hakuna kuinspire, nini. Yeah, ni support system. Ika kuja tu hivo, but nika sema, sito kupiga fujo nayo sana. Ezekiel is on your dress tena. No, Ezekiel hayuko. Kwa Ezekiel alitoka, anasimbo wasani MCSK. Hi, Ezzy. Wapi, maayo na hakuna kelele. Wapi silence Ezekiel? Very good. The silence is loud. Thank you, sir. But yeah, nika realize nikitu wenye watu wengi waneza relate nayo, so... I just decided to go with it, and nimeitwa hivi niko like unatengeneza watoto huko nje na hiyo ngoma. Yeah, man. So I mean, this is the season. So. Wabebe. Wamebebwa kwa kweli. You need some baby making music. Sema wabebe. Watengeneze. Hapo sawa. All right then. Okay. So wacha turudi hapo ulisema hakuna mtu wa kuvunja. So kusema kwa sasa hivi Ssaru kidogo hana mtu. Upo single. Bana. Shampata wangu. Yuko wapi? Ni mimi. I'm single. Mwana. So you know, anthem yako. Hata yuko hapa I'm single. Eh ndio. Turu. I'm single. I'm single again. Eh. Sabo ndo huko. Hey, niko tough huko baada. Mungu amenidilaje na hii situation. Character development. Sasa wewe hivi. Character development.